di tocchetti, ma collo pa collo te setti, mi lascio un mojito da vesti, anche tu che tongo da vesti. Alleggi Maxi Boy! Oh yes!
maheta bacho kero e imdao ukacha kere rombo te otao ukacha kere rombo te otao yani kyanga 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 yani kyanga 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 wameru ndi wangori manori kwenye ngoma wakishika uchati kwenye rodi kwenye street na wati kota shida gari za mera tunavaa tukiwaka kama ta tukifika maniga washanga wasanini wanoma wameja wasanini wanoma wameja hey, matega yeah sauti ben yeah Majega, Majega, Najago Tomani, Majega, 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 Najago Tomani, Majega, Egitaresi Asahiro Dere, Mero Tokaringa Tuena Dere, Siasa Chapitina Totekwanda, Atongeria Mopitana Totekwanda, Kangana Ireko Totekunda, Najago Toman Toteguruga, Nepango Naberani Noborete, Orongo na chochota tutekwanda Tugatara bare tuye tukwanda Egesera kwanza tugotare Orongo na bitina iatare Pero na jagweto ikanane Bitina madokano tutekwanda Kenya kwa wadidia ebuleta Na jagweto mante kwa mbecha Tukoli kiakili oga cheda Majega, majega Na jagweto mani majega Majega, majega Najago Tomani Majega, Majega, Majega. Najago Tomani Majega, Majega, Majega. Najago Tomani Majega. Pero ya karaja ekodira. Deichonde kendigicha. Tukunoga na otinga na torera. Torenda otongeria bokerera. Wamo bare boto kanyegera. Ende bange mani Majega. Kujomba kubatara bare bonde. Tokira kwanza man, toba gome Batore tutu beja bato choche Ene dei manchi te kiona Akili na madomo toe chonjo Mwere voto manto te zogo Kede vote gento ora didia Bato toe amero toga kwenga Matumo na njogo mawane denja Ochione kere list ya maluza Odongi bomoromo to te kwenda Adidia na meradi nyo to kwenda Odongi bomoromo to te kwenda Padillo na meradi nyo to kwenda Majega, Majega Najago Tomani Majega Majega, Majega Najago Tomani Majega Majega, Majega Yeah. Gote sorry, kere irato le na sofi tora elu pe mudongi. Waredu, butu em dongi. Waredu, butu em dongi. Waredu, butu em dongi. Wena pige te karoito yani kwame tumkurume yani kwane tu yasuko yani gote tuto nyani yani teme tuga kairi yani mbere tuba tere yani mbore tuja mbere yani mbore tuka mbore yani mbege tuja mbere wete goro nete goro wete goro nete goro digana na mafala kutuja tuto mala kinya wanda torara kal kalte wanya yani kal nga kodara kogoro iko mala yani sala jama zenga yani kubo sesa yani aja igo kena ware tu aja igo kena gang kutuwe donki What I do, put you in donkey. What I do, put you in donkey. What I do, put you in donkey. Oh yes, Jika DJ, Jika Santi, Asante. Anaitwa ni Imento kwa Asante. Bro, imeweza, hey, imeweza, shukrani. Imeweza. Oh yeah. Hey. Oh jamani mnoma, Asante. Ai shukrani kabisa sana. Bro, umekuwa wapi? Ukarite mnoo tao da bulu tao kwenda kwenda kwa kiki show bwana. Umekuwa wapi bro? Bro, oni andra donde kando mbo. Berene andra dida ya rap exoini. Ende na e ndamwa kudidi on tuire boeto. Bandi kando mbo chia kona kimiru. Wacho kwa kimiru. Eh. So siri ni ko mepo ina to kwina kwina ndo to ya to karoda interview kwa na moriwe majana pia. Wanapenda ibende te
Kiswahili sana. Yeah. Wewe ulikuwa unarudhaa Kiswahili but sasa umerudi Kimeru. Eh. Yeah. Oh, ambuge woni gento kiambere Kimeru imaketa bomono. Non tugento kiambere gitena competition. Alafu gento kiabiere woni ndengienda ku export culture yetu. Home gento bangi baigwe na plus ndengienda inani kuikira Kimeru gicha bina. Noje nike. non tudai kuina kuina migombe ya chomba izite. Eh, ndo kumenye yani akimero akikuendelea kwa Herode. Mhm. Akikuvira. Kwa una ndi uratu mboge kabwega ike music, ike artwork, ike kuandika mauku, ondo tu mboge kafu. Kanatara kumuregi mpuri, arato kadia kuona mando makimero. Na enyate ya mpuri ya kiko baterie. Batu tu ingoto ya mero tu baterie ku practice. Kuhidra tuendete kweka kalcha yetu. Okay. Majega. Beko majega. Majega. Okay, so kenanto benda Kimeru. Nata tukaruga. Batu kenanto bambira ku appreciate na benda Kimeru. Batuwe artist kana antubaraba didayat. Art in general. Te musicians ake. Ata zininya. Antubo chora. Antubaku bibia modeling. Antubaku bibia mantuja jonge daya kuari. Yenya motivation speaking eh. No otumire. No motivate antu. Ule haba kumbo tubura ki kwao, yani baki ende nontu, kalcha yetu, tike loki, nito vila bido kitu eko endre kudua we na vya jantano, chiare, nito viu, kitena maana. Lakini vile bieve maana, tubate eriobieka, na ule viga atura, ike iruimbo. Ogwa ya uti, jendo mbo uchi jantano nambi, ogwa nuizi ureo tungete. Hale yote menya, hindi rotu ireo, meaning kalcha yu eke endrea. Kukamatuwa na kukamatuwa. Mm-hmm. Na hii the best thing, hibatwe, tuumbe, kukienda. Yani Kimeru kidhwa gie first love yaku, waule ogeta mother tongue. Wale wigo mtungea kiali yake kwao freely. Inyago kari yake kwenu freely. Oo. Ime ntuboy kwenu ntubumbo na itani challenge ni mwono. Ukaraida ikamba, ukarikiri ikamba baraja ikamba kiyago. Ukazi Nairobi, uedira muikamba kiyara ya ikamba. Indi, ure mumeru, uka kinya meri, ukazi Nairobi, mumeru atu kuwarelia mbio, ayu kuwarelia kemeru. Tuka agita takena tukinya level tera ya ikamba. Patwe, onige ntuki ambere kira mtumba kugole tumba kugita, ntuki ambere atu bateri ya gusel kemeru kwa wingi. Kedere indi umbo chietu, tubake eri kwedo atuwa itumai nyingi muno ki mainstream. Te kwedo ya ntubara tale, kenda ntubetu mwomba kuchia zo shietu. Na chio, mwomba kwedo ya they're proud of their culture, tuka increase materials hii nyingi, ika kinyira ntuka ikuwe na social media. Tuka ikinyage ntu, kenda baenda Kimeru. Na kedere ikimeru kige tu, mea Kimeru ija tempe. Ugoe, na ewe toga agikarangira nyama. Ewe ichomba, wake mix, ukarea fasta, mkurupie gigi kiyomo. Nena nchamele choke kaya kirisho. Nena mbira, rumbo runge next ukaruga rei. Dio sasa tuju utarudi hapa lini tena bro. Ha, rumbo runge o redi rueri kone. Rulito mutindo andem. Iratue Kimeru bado. Ok, zoko ni kide Freddy. I Freddy. Oni, already Eriko wa Inuka Records tradida ya Nuevoro. Final touches, ingwetikia na hai. Ruri online na anka ruri akwe kwa posted ke YouTube account kwa hindi by next week nkeda andekuli kia pro. So ndeda kuri mbogi, ujamaa sasa next Friday ya Rudy hapa tena? Yeah. Mnataka Rudy? Yeah. Mauga sasa Friday ni uta fungua show? Mazee, oni nkeja na anka appreciate mono, Kimeru to the fullest. Kabisa bro, nashukuru sana, ando sitia kumo kuro? Ando sitia kwa Imenti Boy ke TikTok, Imenti Boy Facebook fanpage, Imenti Boy ke Instagram na Ashford Gitonga kede ya nukwenda kufollow ke mantoja kwa ja Facebook tu. Poster ya ke ya Friday inafaa kweza si inatoka kesho. Kendeto muna ingilasa anze kushia ni nini na Friday atakuwa hapa tena. So, asante sana bro, umekuja na Friday tena uko hapa. Tuipa the story mbinge mwono. So, nataka kuintroduce mchameto ni DJ Washa. Washa uwe nakonembo kakeka mwaka, mcheze moja kitoka. So anasema sasa moja na malizia na yako. Na nyunda umarukande na kutigire nchambe ita waya atari. Kabayaz, MC DJ Kabayaz. Na tuko na DJ Washa. Uni tunapeka beat. Tu rap kidogo. Otuko ninyo kuhina kolomba kama unenda ka beat. Baka ingwe. Washa unenda kuhumunengede ka beat. Kana umunengede kuhimbo. Instrumento tuwe mwa. Tu no jam. Kidogo. Umbe kuhuagua mga nini ya nambia.
Ejumbe kubwa. Ange mumeru mumeru. Kabisa. Ito. Inaba atu tu imbe ameru kuma dochi mwakanto nyeri. Oh yes. Rinde tumeta ki mtu omwa. Sinde iyo sasa. Mwakawa mkunga na mkoweta wanga. Kukara yoma kitio kutu imbe tu yana bao. Okay, safi. So, ngoja kupatia muziki moja. So, kuna muziki. Washa mpatia muziki moja kama kuna muziki. Sasa freestyle tapiga Friday. Haina noma. Safi. Ladies and gentlemen, anaitwa Immense Boy. Give it up for Immense Boy! Yes! Yeah. Ona sasa. Show your love one and only. Hey, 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 Igwe.